Samsung wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye smartphone industry, hali inayopelekea kuongezeka kwa ushindani baina ya Android na iOS. Samsung wameuzia Google Display zilizokuwa embedded na teknolojia aina ya low temperature polyoxide display inayowezesha kuwa na variable refresh rate. Kwa hiyo kwa lineups mpya za Google, Google Pixel 6 and 6 Pro zitakuwa na variable refresh rate, lakini pia zitakuwa na resolution kubwa sana, hali itakayopelekea kutengeneza image zenye quality nzuri. Na tukija upande wa camera, kutakuwa na primary sensor ambayo itakuwa na megapixel 50, lakini pia itafungua ultra wide lens ambayo yenyewe itakuwa na 12 megapixel, lakini pia kutakuwa na telephoto ya megapixel 48. Toa maoni yako kuhusiana mchango wa Samsung kwenye smartphone industry, sa upande wa Android. So subscribe to YouTube and Samsung Complex.